Hi guys, welcome to UrbanCraft YouTube channel. If it's your first time here, you may want to hit the red subscribe button below and don't forget to turn on the notification bell to receive updates first whenever we upload new content. Alafu mnajua ni aje, leo tuko na mgeni, msanii, kwa hii platform, tutakubonga naye tujue form yake ni gani na muziki zake ni aje. So, without wasting any of your time, acha tumsikie. So, mambo. 50 sana. Hey, manzee, love time. Umefika ndio huyu. So nilikuwa nataka tu kwanza ambia watu unaitwaje yani. Jina usanii. What's up my beautiful people? Naitwa Nukapela. Mimi nimefanya usanii for some time sahi. We still COVID iliingia ikarudisha maneno chini but we are still in the game. Okay, Nukapela. Yes. Good. So naweza taka tu utuambie uligundua siku gani ama ulijuaje uko na talent ya kuimba? Ulijuaje uko na talent ya kuimba? How did you discover? Right back to when I was like around 3 years old. Mm-hmm. You around 3 years old kulikuwa tuna that entertaining factor in me, you know. Mimi nimekuwa tu an entertainer. Mm-hmm. Ever since I was young. Okay. So niki grow up. Mm-hmm. So nikakuja ku specifically sasa kuanza ku major usanii. Okay. But kwa hiyo usanii kuna still kuna tu hiyo the entertainment factor. Okay. But I used to just do everything. Crack jokes, act. Any form of entertainment, sing, unaona, kuchocha. Hizi vitu zote. Zote yani wewe tuseme tu ni wale watu wanaitwa jack of all trades kwa entertainment. All round. You can do anything. So because your story sasa nataka pia utuambie ilifika point gani sasa ndio ukasema sasa unataka kuanza kuingia studio kama ni usanii. Uliingia studio yani when was your first time kuingia studio? Right after nimemaliza high school. After nimemaliza high school. Unaweza tuambia studio gani ulienda studio gani? Nilienda kwa studio fulani hapo. Hiyo studio. Ukisikia hivyo hiyo ngoma hata nataka kwanza utatugusia hiyo ngoma. Ngoma ya kwanza na kwanza tunaposema kuna story. Ulienda studio. Nilienda studio fulani. Boy fulani anaitwa Evano Skills. Evano Skills. But sasa uko siku record. Okay. Uko siku record juu. Alikuwa na maneno zake hapa na pale. Alikuwa anaitisha pesa mingi. Ndio nimemaliza high school hiyo point. Alafu ndio mzazi pia. Mzazi inakuwa ngumu kusupport kwanza. Ngumu sana. Anaona mkaa atatupa pesa. Mzazi anataka nikuwe lawyer. A lawyer. So ikaendaje? Mimi nawaambia niko na talent. Unaona? Akauliza, "Ni talent ni ya gospel ama ni unafanya nini?" Nikamwambia I'm honest. Okay. I don't care. Kwaambia mimi nafanya secular. Yeye mimi sina ile. Ya gospel. Ya gospel. Wakasema iwezekani. Haiwezekani. So hiyo resistance nini? Hatukuelewana na Evan Skills. Okay. Ndio nikakamu. Nikapatana. At that time nilikuwa msi wa hip hop. Nilikuwa rap. Okay. Nilikuwa nitakanga kuenda majuu vibaya sana. Kufanya collab na kina Lil Wayne nani. Leo alafu so nikakam nikapatana na maboys wangu. Tukaunda KOMB. Okay. Your moments. Okay, so mka kwa yani ki group hivi mkaanza kufanya hip hop. Mlikuwa mnafanya hip hop sasa. Hip hop sasa. Nice. Rap nini hizo time matrap ndo nilikuwa kusema. Okay. So so sisi tulikuwa tuna major on trap. Good. So ningetaka pia utuambie challenges za hapo ukianza. Wachana sana finance juu unasema my parents wako wanataka kusupport. Challenge gani wewe na watu wanaanza muziki wao wana face? Mimi naweza sema yani itakuwa challenge ukianza. Na zile unaanza nini una face? The biggest challenge apart from financing. Hata ukimanage kuenda studio. Okay. The moment unapewa ngoma yako then what next? Okay, what kutoka next? Hapo. Oh, yani ndio ujulikane. Unaona? Like after umefanya audio unaweza enda ukafanya video. Okay. But after video what's next? Napeleka wapi? Ngoma zinatokeaje kwa TV? Okay. So ujuangi. Sasa hizo mtu ajui. Hapo ni kweli. Hapo nakubali nayo juu pia kuna wasanii pia mimi nimemeet nao wanauliza tu about hiyo story na marketing. Hawajui. Yes, unaona mtu akona ngoma kali
lakini na kapale home jua juvenile inafanya okay. distribution na nini na nini true so uka form group inaitwa KMD mlifanya ngoma ngapi kama group ya KMD mlifanya ngoma kadhaa mbona unajua tulikuwa tuna expect kuhit na ngoma ya kwanza okay no. Inakuwa na expectations sasa unajua tumeingia studio hivi umetoa next like ngoma ni kitu tuli rehearse for uh-huh. karibu how many months one and a half months rehearsal same song unaona uh-huh. Unaandika verse ukirudia unaweza kitoka hapo ilikuwa kitu perfect sio ilikuwa kitu perfect uh-huh. So unajua umefanya kitu perfect uh-huh. After hiyo tena tukasave uh-huh. Tukafanya vita uh-huh. So sisi tunajua hii kitu inafaa ipe yeah from hapo kwenda hiyo kopi kidogo ulipata kayaple kayaple kidogo tulikopi alafu ika die down so from there then ikakuwa tufanye so tuka try hapa na pale but ultimately ikafika point kila mtu alikuwa na maono yake sasa So group is split. Group is split, sir. Okay. So maybe from that point, mm-hmm. though your time kina Davido meet. Okay. So from that point, we mean kaingia kuanza kuimba sasa. Oh, kaacha sasa rap. Nikaacha rap. Kamosa wanze kuimba. Eh, nikaacha rap. Mm-hmm. Actually, kitu kaa hiyo ndo ili cause major. Yani nilimit resistance ingine kubwa okay. From other members wa group yangu sasa. Okay, ojo hivi ni umeni wa kuchange. Memo kuchange. Hawa na believe rap. Na mimi nimechange, nimeamua I want to now sing. Okay. So, ikaleta strain kubwa. Then, so, ulipoanza kuimba, okay, ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani? Unaweza tuambia ngoma ya kwanza saa yenye sauti after umeacha rap ukaingia kuimba ngoma ya kwanza ilikuwa ni gani? Ni Ilachi. Oh, Ilachi. Ilachi what happened? Kuna time nilikuwa nimechill tu. Nikaamua acha nitoke kwa boys wangu mmoja. Okay. As much as tulikuwa tumesplit uh-huh. But hatukuwa tumekosana. Okay. Bado. So hiyo group yenu ya KMD tumesema mlikuwa ngapi? Mlikuwa 3 uh-huh. First uh-huh. And then mmoja akaongezeka kwa 4. So hapo mlikuwa bado mnafanya rap, mmesema mlikuwa mna rap? Yeah. Tulikuwa tuna rap, si tulikuwa trap bass hip hop nini. Unaona? Your time bana. Future. Uh-huh. Ndio kusema kina Lil Wayne mm-hmm. Kina Jay-Z, Kanye West uh-huh. Your time hizo ndo zile ma times za Watch the Throne ndo hizo mangoma ndo zikuwa zinasema kwa hivyo ndo walikuwa kama marol model wenu so ndo walikuwa marol model wetu your time uh-huh. So group ikaendelea aje mli group ikaendelea ndo mm-hmm. Tukafanya Ain't No Joking uh-huh. Tukafanya kwa Ricky Beko. Okay, Ricky Beko huyo Big Dreams uh-huh. Pia katufanyia video chipo uh-huh. Kidogo hapa na pale. Kayaple. Mlipata Kayaple? Kayaple. Ana mlikuwa na bahati. Watu kianza Kayaple wanapata wapi? Mlikuwa kwa TV mse. Unaona? So Kayaple kidogo hapa na pale but after some time ika. Unaona hatukuwa tunajua ku from Triple P to access aje Citizen, MTV, KKM. Triple P hiyo ilikuwa tu lack. Okay. Bahati. Kwa sasa huku kwingine tuta access aje. So hiyo ndio ikakuwa kizungumkuu. So tukatry hapa na pale. Tukaenda kuperform kwa hizi ma events kadhaa za msiti nini. But ultimately ikakuja ikastall. So tukarudi studio. Tukafanya ngoma kadhaa. Bali ikafika point nikaona hip hop na mimi. Na ni kama na evolve, ni kama na change. As in, uko unaona ni kama sasa unakatana naye. Unataka kuchange. I want something more. Nimekuwa hungrier. Okay. So your time ndo kina Davido na hip na Wizkid. Afro beat tu kila mahali. Yeye kuna time afro zikuja zikashika zikapanda. Ningekuwa kusema. Okay. So your point afro beat ikaanza kuingia. Okay. Na so imefika point yangu na evolve unaona. So mi kuanza kutaka kufanya afro beats
ikaanza kuleta strain kwa KLD. Okay. Maboizu wangu wanataka kufanya hip hop. Okay. So ikakuwa ni kama msikizani. Ikakundo hivyo sasa. Okay. They are hip hop to the core. Hip hop down. They are blood yao na flow. Rappers. Ndio hivyo sasa. But for me nataka tu muziki. Nataka tu kitu yenye iko beautiful, kitu tu kitu iko supi. So hiyo time mimi ningefanya kitu yoyote kama hata ni Lingala kama ni Mutiri. Okay. Ona. Kwa hivyo uko versatile. Niko tu versatile. Yeah, I just want to do anything as long as mimi inanifurahisha. And to me it's art. Hivyo sasa. Okay. So ukaamua kuchange. Kwa hivyo mli split. Yeah. Wewe ulienda sasa ulienda hiyo ndio point tuli split sasa. Ukaenda kivyako. Mimi nikaenda kivyangu mimi. Okay. KMD kaishia hapo. Hasa kama wewe after umesplit umechukua direction yako. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani na ulifanyia wapi? Which year? Surprisingly, KMD haikuishia hapo. Okay. Surprising. After all point, hiyo sasa ni around 2015, 14. Okay. After all point, tume bifa. But hatujakosana. Okay. Sisi bado ni mabro, sisi ni maboys. Maboys tu pale. So tuna chill pamoja nini. So mimi nikiwa time fulani nika feel acha niende nitulie kwa boys wangu fulani. Kwa weekend. Okay. So vile nilifika hapo sikumpata. Basi nikapata boys wangu mwingine hapo ndani. Alikuwa hapo ndani. So boys yeye anapenda hiyo time. Kuna FL hapo, kuna maspika nini, nakaa studio. Studio hivi, Then yeye anapenda kuguza-guza mabeat. Mtu wa kuexperiment hivi. Experiment. So yeye ako more into beat making, mimi niko more into singing. Into singing. Unaona? So, tulikuwa tunakutana kwa rapi. Unacheki. So, akaanza kuguza-guza. Kaambia bana, guza-guza tuone tunaweza fanya nini, freestyle tu. So akaguza-guza, yeye ana try kufanya hip-hop. Anataka kutoa beat ya hip-hop. But beat inatokea ni afro. Malaika wako alikuwa anacheza kama yeye. Malaika wako alikuwa... Ikatokea beat ingine kali. Ile beat ilikuwa kali. Alafu, mimi nika come up na chorus. Ile chorus ilikuwa different. Ilikuwa different na the ultimate song tulifanya. Ile ilikuwa tu different. So tukafanya, tukarecord, nilikuwa na iPad hiyo time. Tukarecordiwa, tukafanya verse nini ma freestyle. Hata wazazi wangu vile waliona hiyo kitu. Wakasema, akaa nyota yako iko hapo. Wamekubali. Ndio hiyo. Wakasema sasa, hey, tumeachilia. Walikuwa nakataa. Ngoma ni kali. Kaa nyota yako iko hapo. Fuata. Blessings ndio hizo. So, tukarudi, tukakaa sasa kama KMD wote, wakasikia tena ingoma pia wakaona ni ingoma kali. So, tukakaa wote. So, mlienda studio officially ama mlienda rekodi yetu hapo mtaani, mlienda studio? Mlienda studio. Studio gani? Mlienda studio tena. Hiyo time, tukua tunafanya na Skull Digital. Oh, Skull Digital. Savin. Oh, Savin. Oh, haya, najua. So, tukaenda kwa Savin, akatushikia, akatuundia tena beat. Ikakuwa kitu ingine, ali change, but kumajua sisi chenye tulifanya ilikuwa raw. Ile ilikuwa inatoka tu from the heart. From the heart. But sasa, Vin, ye ni more of a commercial person. Okay. Ye anaunda kitu ina trend, anaunda kitu iko kwa market. Okay. Na sisi tunaunda kitu ina tupamba. So that was the difference. Sasa mkapatana. So tukapatana, haka change beat, haka change chorus, ikakuwa kitu ingine different. But at the end of the day ilikuwa afrobeat ingine moto kali, kitu dance hapo, kitu kachi kali sana. Ilikuwa lingiani, unajua like hii ni kitu iliconvert hours ya hip hop pia wakakuja afrobeat. Okay. So haikukua kitu hivi. Okay. Yeah. So yeah, mkafanya hiyo ngoma, mli succeed kutoa video? Kwa video tena kukatokea na issue. Yes. Mmoja hiyo point ndo aka fly. Alitoka yeye, out of country. Maju. So yukakuwa ngumu, na alikuwa ndani ya ngoma. Alikuwa ndani ya ngoma. Uh-huh. Then tukabakia wawili at that point. Kulitokea na vitu, tukabaki wawili. So vile tulibaki wawili, tukasema tufanye.
tufanye aje, tufanye hivi, tufanye aje. So kuna dem fulani ilikuwa anajua. Hiyo time ilikuwa kampo. So kuna dem fulani ilikuwa anajua huko. Sister dem fulani alikuwa naye kampo moja. So nikaandika email kwa dem. Akikuja, so hiyo sasa mimi niko talkative, niko a bit outgoing. Yeah. So mgeni angekuja na nyamaze hapo alafu unamkuta. Au sio ju alikuwa mali safi sana. Mali safi lazima iende chain. Alafu so ikabidi so akanipea email yake instead of number. Oh, okay. So tukaongea, we exchanged contacts nini. Nikamwambia about the possibility ya wewe kuwa manager wetu. Okay. That moment. Kamtumia ngoma hiyo ilachi, akaona ni ngoma kali, tukakam tukapatana. Then after some time udem ni wale mademo runda runda huko Kisuru, oh, unaona cool kids huko, wale ma cool kids na sisi hiyo point sisi ni ma boys tu wa area, tunapenda tu kuimba, unaona. So sisi si ma cool kids, but udem ni wale ma cool kids. So yeah, akaenda akaulizia kwa cool kids wenzake, ma producers nini. Akamwambia ngoma ni kali, but akasema iwezi. Ama boys wako talented, but wacha wakuje wafanye kitu kingine, kitu tofauti. Yeah. So mlirudi drawing board nini? Ilibidi tumerudi drawing board. Okay. Juu tunataka udem kama manager wetu, tunajua atatufikisha mbali. Atafikisha places, yeah. Na advisors wake washamwambia hiyo ni street music, hiyo ni music ya street. Yeah, yeah. Si ya uptown. Yeah. Na sisi yo point, sisi ni wa street, tunafanya muziki ya street. Tunashika street. Yeah. So akatugeuza from street tukaenda uptown. Tukatoka kwa Savi. Okay. Kwa studio yake. So umekuwa to uptown music. Tukaenda uptown. So mtoa ngoma inakaa uptown. Tulijaribu, we tried. But sometimes kama kitu haiko ndani yako. Unajua sasa hapo nikaa mimi venye na understand, ni kama sasa alijaribu ku change hata personality yenu. Mm. Ikakuwa mna okay, ni kama mna get out of comfort zone, lakini you are not being you. Ndio hiyo basi. Kwa hivyo maybe mkafi, mkaona ni kama haikuji venye inafaa ikue. Yeah. Yeah. So huyu producer tulipatana naye actually alikuwa anaitwa Biggie alikuwa more into hip hop. Unaona? So ana ni kama kind of anataka kunirudisha place nimetoka. Okay. Na mimi hiyo point nataka kitu tu inagonga. Inagonga kitu iko dance. Eh, nataka hivyo sasa. Na Biggie anataka tufanye hivyo. So anaturudisha huko. So kwa hiyo mvutano nini? Nikarudi Sunday fulani nilikuwa na chill tu na maboys sasa. Maboys tu wa area wasanii. Then wakaeka beat fulani hapo. Hii beat ilikuwa tukali. Huko tulitry ikashindikana. So tukarudi, but tulikuwa tumelipa for 5 songs. Okay. Oh, yani kama package tumelipia 5. Ngoma 5 ku record ngoma 5. Tumerecord 2 at that point. Na udem ametuuliza ni ngoma gani specifically mtaka kufanya. Tumemwambia sisi tunataka kufanya ngoma ina kaivu. Tunataka kufanya ngoma dance. Yeah. But kila time tukienda kwa Biggie tunafanya hip hop. Na sisi tunataka kufanya afro. Yeah. Tukienda kwa Biggie tunafanya hip hop. Nikitumia udem naona hakuna place tunaenda. So udem hiyo point akatutoka sasa. Kama yake amechukua njia zake. Akachukua njia zake. So ndio tena karudi back to the drawing board. So nikiwa nimechill na hawa boys, hii beat ikakama. Beat ya ndo tukafanya ngoma fulani inaitwa Want My Money. Ile beat ilikuwa kwaito hivi. Kwaito imeshika. Ndio tukafanya sasa Want My Money. Tukaenda kwa Biggie, the same Biggie. Akafanya kwaito na alikuwa hivi. Tulienda na beat yetu. Oh, mlenda na beat yenu. Sasa nyinyi mlenda mkasema hapa wageuzi. Kenda na beat yetu na bass na nini, kila kitu iko ndani. Kufanya hiyo ngoma. After kufanya hiyo ngoma, kenda kufanya vida. Kufanya na Trey Jewels. Oh, Trey Jewels. Trey Jewels. Sawa.
anafanya na Trey Jewels hiyo time. Hiyo time sasa Trey Jewels bana anafanya na Telegraph ya nani? Hiyo time ni sisi yenyewe ndio alianza na nyinyi. Ni sisi. Lakini amko push. Ndio ipo sasa. Lakini haina noma, so mimi ningetaka pia kujua unafikiriaje yani hii Kenyan music industry ukiangalia. Nini unadhani na kuanga shida na Kenyan industry as in? Wewe unaona ukiulizo is it doing well according to you? Hapana. It's not doing well. Kuna shida moja. Na shida ya kwanza ni identity crisis. Unaona? I think kwanza Kenyan fans ilifika point walikuwa so used to foreign music. Foreign music. That awangesikia kitu ya Kenya. Yeah, something local. Awangesikia something local. So for a Kenyan artist, kama unataka kusikizwa, meaning you have to do something foreign. Oh, foreign. Huh. That's why hata sisi tukianza kufanya mantra, kukuja maafro beat nini, hatungefanya kitu yetu. So, at the end of the day, hatukuwa genuine. Hatukuwa tuna ile Ukenya ndani. Yeah. Muziki tulikuwa tunafanya haikuwa na originality. Mm. Ilikuwa tu ya nje. So hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni I think professionalism on the artist's part pia. As much as tuna understand kuna mashida, but I think kuna vile watu huwa na handle because naweza iweka aje. Unaona kuna shows mtu anaweza skip, mtu anaweza kata mpaka value yake i rise to a certain point yenye ukiulizia milioni unaweza pewa. Au unaweza pewa sasa. Unaona? But na believe huku we are more into pata pesa leo. Major problems zimeface the music industry ni the identity crisis. Na value ya msanii. Okay. Yes. I think sisi kama Kenyan artists tunafaa kufocus mostly on tuunde value yetu. Value kwanza, raise value yako. Yes. Kwanza grow your value first before you can unaweza engage hata corporate, unaweza engage. Kwa sababu these people wanakutafuta, you are supposed to be value for their money. So if you are asking for a certain amount of money, you are supposed to be able to bring in more money than any money. So at the end of the day, it's all business. Yeah, it's business. Yeah, promoter, I'm an event organizer, is supposed to make a profit. So he's spending on you, he's investing on you, no, I make your profit. Hapo ni kweli. Na tunasoma hapa, msanii kaa uko pale nje, andika notes msanii. Na kuulizaje, what's your take on Gengetone music? Gengetone iko original. And it's Kenyan. It's Kenyan. So kulingana wewe una embrace. Gengetone haipatikani anywhere else. It's Kenyan. It's Kenyan. So it's authentic. Unaweza sema authentic. That one is authentic. It's authentic. Okay, ndio watu walikuwa wanasema oh Gengetone atio sijui content ni chafu, sijui nini. Wewe una shida na yeye? Basi Diamond. Cardi B. Name all these people. Kwani content yao inakaa? Content yao inakaa. Au ni fanya maana yao tuliona wanaongea kizungu. I wonder. Hiyo ni double standards, unaona? At the end of the day, ni art. Okay. To support art. Yeah. And if it's not for you, achana na. True. Achana na. But at the end of the day, support Kenya. Manze. When you Kenya, support Kenya. Charity begins at home. Yeah. Ndio hiki tu igrow ifike mahali fulani. Ndio watu wa nje wa embrace, wa ndani lazima upush ifikie wa nje. Huko nje. Yeah. Ah, that's so insightful. Yeah. That's so insightful. So tukimalizia, ningetaka tena utuambie wewe ukaulizo msanii mgani hapa Kenya unaweza taka collaborate naye since umesema Kenya ni yani charity begins at home. Wewe unaweza taka collaborate na msanii mgani hapa Kenya na kwa nini? Naweza taka collaborate na wasanii wengi. But biggest mwenye naweza taka sana Otile Brown. Otile Brown. It's all about the melodies. Oh, melodies.
Umesema unapenda kuimba. Mimi napenda kuimba, unaona. Otile ako na melodies, melody fulani. Kind of melody, then ako consistent. Okay. Yeah. So if you are not singing, ungekuwa unafanya nini? I could do anything else. Me, anything else? Me, as long as it's entertainment. Oh, as long first, as first and foremost. The way I was born, mimi si mse wa kazi official. Okay. Mimi si mse neza sauti, neza ofisi. Hivyo. Oh, okay. Siko hivyo. Mimi mse nasumbua sana. Okay. Yeah, I'm not prone to following rules. So ukisema ukiniambia at 9 to 5 kila siku inafika moment hiyo routine inakuwa boring then naanza kujiuliza why am I here, lazima tu nikuwe hapa, unaona. So na embrace something, kitu inanipiga akili. I have to think, I have to do it when I want. I have to love this thing. Okay. Yeah. Watu nasema sana music, watu kusema wasanii hawapendi sana mambo ya relationship, ama kama wako relationships wanakuwa na scandal. So wewe tunaweza taka kujua uko kwa relationship? Ajibu hiyo. Ladies, this one is for you. Uko kwa relationship? What's your take on relationships? Yani, do you value relationships ama I value them? You value? Unajua, sometimes mimi as me na feel tu ni kama siko lucky. Okay. Ni kama tu siko lucky, unajua. Sometimes watu wanakaa pamoja, unajua, kupatana, mkae pamoja, mwelewane, mimi na mlast. Ni uko lucky you found this person. Okay. Mapema. But mtu kama mimi I feel like nafika hata 70 kabla bado hujapata. Hey. Lakini usiseme hivyo. Kuwa na matumaini. Kuwa na matumaini. Ndio maisha, unajua. Pia at the end of the day, as long as bado niko na muziki, I'm still able to make money here and there, nini. Still able to make music, I'm still able to be happy. Okay, kwa sawa. Whoever comes, I'll kiss as many frogs. I kiss 1 million frogs. Juzi Rikomondi. Yes. Rikomondi juzi amekuwa sana kwa akitrend sana kwa social media. Amekuwa akicriticize sana wasanii akisema wasanii wamelala. Alikuwa anaambia wasanii waamke. So sijui kama story nicheki, but ningetaka kuuliza, according to you, do you feel as much as umepea na challenges za industry na nini? Do you feel artists are working hard enough? When you're pale juu, do you feel like, are they representing us enough? Ama pia wewe kulingana wewe, what are your sentiments about that? Mimi I feel like they work hard, they try their level best. But kuna kitu ingine still, kuna kitu ingine, wajua point ya Eriko ni, there's something that's missing. Just apart from the music. Okay. Apart from the music, we need the entertainment. Tunahitaji entertainment. We need you to grow your value, grow your brands. Uh-huh. No, alafu, anasema the scene, music scene iko dal. Basi ati ngoma zitolee. Oh, ngoma ziko, lakini hakuna hiyo buzz. But hakuna tu hiyo buzz. Sometimes hata ujui kama msanii ametoa ngoma. So wewe tunaweza sema wewe una support wasanii wakuwe na kiki. Wakuwe na kiki. At the end of the day, ni entertainment. So music si music peke yake. Ina involve. Yaani unajua life attention span ya mtu ni kidogo. Kidogo, okay. Yeah, this person has to make money, ako na job yake, ako na familia, ako na nini. Uh-huh. Then he has to listen to your music. So you are competing against all these things. At least ndo upate time ya huyu mtu. Okay. No. Yeah, hapo ni kweli. So that means lazima ukuwe na kitu extra. Uh-huh. Apart from music. Do you feel the government is supporting the creative scene? No. What would you want the government to do more? Like kuna vitu kama Skiza. Okay. Then kuna vitu kama Airplay. Okay.
airplay, we need it. At least we have a 70-30. Favorable to the Kenyan music scene. Okay. Tunahitaji like 70% Kenyan music airplay. Okay. Yeah. Okay. And then tunahitaji just other policies zenye zinaweza sukuma the music scene ama the entertainment scene. Okay. Yeah, inaweza isukuma ifanye ikuwe priority. At the end of the day, music bado it stands to make the government a lot of money. Yeah. You know, through taxes na nini na nini. You can empower the music industry. The money the musicians wanna make, itakuwa taxed. Okay. Na ikuwa mingi, that's more taxes. More taxes. Kuna watu wengi sana, kuna producers, kuna stylists, kuna makeup artists. Yani job creation hii inakuwa na wale wana create zitapatikana pale. Kuna job creation, video producers. Yeah. So hizi zote zinakuja zinakuwa career. Career inaacha kukuwa tu just the normal office things, lawyer, daktari, nini, pediatrician. Okay, so inakuja somebody can be a stylist. Ni kweli, na kama si wameleta juzi hii curriculum mpya CBC, wanasema na kama wako serious, then it means they should emphasize on also that, because pale kama watakuwa na tap talents mapema, na kukuwe na wasanii, kunafaa kuwa na mpango, au wasanii wadogo kwa hiyo CBC, what environment are they creating for them? So nakupata hapo ni kweli, So tukiendelea hivyo, tuko karibu kumaliza, all producers umework nao, so far, nani ulienjoy kuwork nae sana? Savin. Eh, na kali ilikuwa kali. Na hiyo umesema ni hiyo ngoma ilikuwa umefanya kwa mke wako. Lachi, yes. Okay. Vin was different, unajua. Alifanya alikuwa na tips. So you grow as an artist. Uh-huh. Alikuwa na advice mingi, alikuwa kama big bro. Okay. Nilienjoy sana na nililana lote. So itakuwa makosa sana nikimwachilia atoke hapa hivi kama hajatupatia hata a tip of what he can do. I think it is fair juu ako kwa hii platform kwa Urbancraft leo. Atuimbie tu hata kama ni chorus moja juu since anapenda kuimba, tumsikie alafu ndio tumalizie show ama ni ajoe tuangushie. So acha niwangushie the latest song nilifanya na Magic Senga. Inaitwa Hold Up Force. If you know a thing or two about Delilah, she never meant to betray Samson. But now, as I think about it right now, her actions could have caught anyone. So I'm a big black boy, fell in love with a dark-skinned girl. She the type every rich guy wants. She ain't faced by the money in the bar. What she wants is to be my wife. And she says she won't do me like Delilah. We turn the club up on every Tuesday. We do romancing on every music. And if they ask you, I'm with my princess. Baby, can I be your DJ? Hold up, pose, yeah. My queen, she's talking to me. Hold up, pose, yeah. Tuko sawa mtu wangu. So, welcome. Before we end, nataka tu kuambia, tume appreciate sana kukuja kwako. Na unaweza ambia watu social media venye watu wanaweza kupata, kama unaweza kuambia alafu maybe unaweza kufollow Instagram, Facebook, Lukapela. Lukapela ziko tu hivyo hapo. LUKA PELAR. Lukapela. Guys, follow Lukapela kwa social media, check out his music hata kwa YouTube, angalia chenye anafanya. Let us support our own. Na it has been an honor having you, Lukapela. Usikatae kukuja ukifanya ba project unakuja hapa tunaongelea hizo mangoma, si ndio? Hivyo ndo tuna support. Yeah. Otherwise, guys, we are out of here. Peace out.